Kuhusu chanjo ya COVID-19 au coronavirus, namna gani ya kuomba au kujiandikisha kwa ajili ya kuchanjwa chanjo hiyo. Chanjo ya coronavirus au COVID-19 sasa zinapatikana. Watu walio katika hatari kubwa ya kuugua na wale ambao wana uwezekano mkubwa wa kuwekwa wazi kwa virusi wanachanjwa kwanza. Hizi ni pamoja na watu wanaoishi na kufanya kazi katika utunzaji wa makazi na ulemavu, wahudumu wa afya, wafanyakazi wa mipakani na karantini, wafanyakazi katika viwanda vya nyama, wafanyakazi wa huduma za dharura, watu wenye umri wa miaka yenye iko juu ya 50 zaidi, watu wa kisiwa cha Aboriginal na Torres. Pia watu wazima wenye hali ya chini au wanaoishi siku zote kwenye matibabu au wanaokuwa na ulemavu fulani katika maisha yao. Chanjo ya COVID-19 au coronavirus ni chanjo ya bure. Ni chanjo ambayo iko salama na inafaa sana. Chanjo ya COVID-19 huzuia ugonjwa hatari na kifo na kusaidia kukulinda wewe na familia yako na jamii yote pia. Kila mtu anahimizwa kupata chanjo ili kusaidia kulinda jamii yako yote dhidi ya coronavirus. Hauwezi kupata virusi vya coronavirus au COVID-19 kutokana na kuwa na chanjo. Chanjo za COVID-19 za Australia hazina bidhaa zozote za wanyama, nyama au yai. Unaweza kuomba au kujiandikisha kwa ajili ya chanjo ya coronavirus au COVID-19 katika simu yako kwa kupiga namba ifuatayo: 1-800-675-398. Nyuma ya kupiga simu unaweza kuchagua 0 ili kufikia huduma za kukusaidia kutafsiri lugha. Pia unaweza kutembelea huko, pia kunakubaliwa. Unaweza kutembelea pia mtandao huu kwa ajili ya kuomba chanjo ya coronavirus. Mtandao ambao unaweza kukusaidia ni www.baronhealth.org.au/coronavirus. Kituo cha mahudhurio ya jamii cha Baron Healthy kipo katika kiwanda cha zamani cha Ford huko Norland. Kituo cha kuegesha magari ya watu wenye kuja kuchanjwa chanjo ya coronavirus ni cha bure na kinapatikana katika kituo cha Innocence cha jamii katika barabara ya pwani ya kaskazini, na kuna sehemu ya mabasi ambayo inaweza ikakuacha hapo mara moja na kujielekeza kwenye kituo pembeni ya barabara kuu ya Princess Highway Road. Ni njia ya 20 kituo cha Geelong Corio kuelekea shopping center. Nini cha kuleta wakati unakuja kwenye chanjo yako siku hiyo? Unapashwa kuja na Medicare ikiwa unayo,
au aina yoyote ya kadi ambayo unapaswa kuwa nayo, kama vile license ya gari au passport au kadi ya mkataba wowote ule. Unapaswa kuja tena unavaa barakoa kwenye uso wako. Medicare card sio ya muhimu sana au ya lazima sana kuja nayo kuja kupata chanjo hapa kwenye kituo hiki cha Baron Health ili uchanjwe. Hata kama hauna Medicare card, chanjo hiyo unaweza ukaipokea tu kwenye kituo hiki cha Baron Health. Baada ya kuingia kwenye jengo hili, utaulizwa kama vile wewe unahifadhi au kama unahitaji mukalimani. Unapaswa kuwajulisha wafanyakazi na watapanga moja kwa moja simu kwa ajili yako kukusaidia. Utaulizwa kwenda kwenye dawati la usajili. Utaulizwa kitambulisho chako, utaulizwa maswali kuhusu afya yako na maelezo ya kibinafsi. Pia utapatiwa maelezo kuhusu jinsi ya kujiangalia wewe mwenyewe baada ya kuwa umeshapata chanjo hii. Baadaye utaitwa kwenye kituo hicho cha chanjo na muuguzi ataenda kukufasiria mchoro wa chanjo ambayo uliyoipokea. Muuguzi ataenda kuingiza shindano ya chanjo juu ya mkono wako. Baada ya kupewa chanjo, utaenda kuambiwa ungoje ndani ya nyumba ambayo umepokea amo chanjo muda wa dakika 15. Na dakika hizo 15 zikiisha, utakuja kuitwa jina lako, ndipo hapo utaondoka katika kituo ambacho ulienda kupokea amo chanjo na kujielekeza nje au nyumbani. Nini cha kutarajia baada ya kupata chanjo? Utaenda kupewa orodha kamili ya madhara ambayo inaweza kupatikana wakati unakamilisha chanjo yako. Na utaenda kufasiriwa katika lugha yako. Hii inaweza pia kusomwa na muuguzi wako na kukabiliwa au kukamilishwa na mukalimani wako. Tafadhali muulize mkalimani wako wa lugha afanye hivi ikiwa inahitajika. Unapaswa kutafuta matibabu baada ya kuona au kuambukizwa dalili fulani ambazo unazifikiri kuwa ni hatari. Unaweza kupiga simu kwa kuita kunako namba ifuatayo 000 ikiwa unapata dalili kali ambazo zinatokea ndani ya mwili wako, kama vile kupumua kwa shida, kukoroma, mapigo ya moyo haraka au kuporomoka. Ikiwa una wasiwasi juu ya hatari fulani ambayo inaweza kutokea au una dalili mpya zisizotarajiwa au hatari fulani au dalili fulani za chanjo ambazo hazijaondoka baada ya siku chache ya kupata chanjo, kwa dalili hizo ambazo unaweza ukaziona, unaweza ukatembelea kwenye kituo chako cha afya ambacho unaweza ambao unakitembelea kwa siku zote ili kwa kupata huduma ya afya kwa kutoka kwa muuguzi wako ambaye anayekutibu
kila muda ambaye ni GP wako. Video hii ambao imeenda kuletwa kwa ajili ya chanjo ya COVID-19 au coronavirus imeenda kutengenezwa kwa lugha 63. Pia imetengenezwa ili au pamoja na kukupa taarifa zote namna chanjo zinazofanya kazi na namna watu wanaweza kupata chanjo hii. Pia namna watu wanaweza kufikia kituo cha kupata chanjo. Asante sana kwa kusaidia kuiweka jamii yetu iwe salama kwa usalama.